Transforma na kuharibu vifaa vya stima. Inasababisha ukosefu wa stima na ni hasara kwako na jamii yako. Kwa kutumia *977#, uko na power ya kuripoti uharibifu au wizi wa transforma kwa Kenya Power. Pia, unaweza ripoti kwa chifu au kituo cha polisi kilicho karibu nawe. Usikae gizani, chunga transforma inakusave. Kenya Power, powering people for better lives.